Kwa majina Tolbaga Nywelesos, I am the Bunge Prime Minister, Kenya and abroad. Mambo ya kwanza, leo nimefurahi sana, sisi kama sisi. Asenali. Vitu zote za Raila Molo Dinga anapenda, zote mambo yao zinaenda vizuri. Simeona kitu tumefanya? Sisi kama si? Very good. Kama wedi silolana, kama rigati kashavwa. My friend nataka kusema hivi. Wanataka kuongelea Raila Molo Dinga. Kwa hivyo kitaka kuongelea Raila Molo Dinga, watu wenye siasa inasumbua kwa hii bunge ni watu ambaye hawaelewi mambo ya Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga ukitaka kupiga siasa yake, kwanza lazima utafute juogi. Kwa kijaluo, juogi inaitwa aje kwa Kiswahili? Spirit. Unaanza God the Father, Raila the Son and the Holy Spirit. Hiyo ndio juogi inakuja. Sasa maneno ina flow tu. Point number 1. Wakati Uhuru Kenyatta alikuwa president ya Republic of Kenya, wakati Paul Njoroge alikuwa nini wa Nakuru, senator. Nakuru nilikuwa inatolewa town safi Kenya mzima. Paul Njoroge huyo. Paul Njoroge. Na hiyo wakati ndio wa Kikuyu walikuwa wanaona economy ya Kenya. Ulikuwa ukienda Isili, unapata kikuyu yako ndani ya duka, anauza, mluya amesimama kwa mlango, bega imeraruka, yeye ni mtu wa kubeba mzigo. Hata ukabila. Tangu Uhuru Kenyatta tuki kwa uongozi, saina Paul katoka, Paul Njoroge katoka senator, Uhuru Kenyatta katoka president, wakikuyu walitolewa kwa duka zote za Isili, wakikuyu sahi wanaangaika. Sai ukienda Isili, oria kundani na watoto saba. Hapa inje unapata mluya na rungu. Amesimama. Bwana tonde akiuso wajua bwana. Alafu kazi kazi mimi atualuya sutumie lugha nyingine. Sisi kama wa Kikuyu, Uhuru Kenyatta na Paul Njoroge ndiye alikuwa ametusimamia. Wa Kikuyu walikuwa kienda Isili, Kikuyu yako ndani ya duka. Ukitoka nje mluya anabeba mzigo. Ukitoka nje unapatana mluya soja. Sai tangu Paul Njoroge atoke kwa Senate, Uhuru Kenyatta katoka. Sai ukienda Isili, oria yako ndani. Oria kondani, muluya kukwa get the room. Alafu inje, unapota Kikuyu, amesimama hivi na nini? Apana, na katon, ana hawk mask, ati mask, tano mbao. Uhuru Kenyatta na Paul Njoroge, tusaidie, tutoke kwa hii shida. Oya,
Women of the body. Sisi kama wakikuyu wakikuyu power power wakikuyu timim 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 aderere tunasema hivi sisi kama timuru kenyatta sisi kama timjoroge tunasema hivi wakati uhuru kenyatta alikuwa president boy joroge alikuwa senator nakuru nakuru ilikuwa town safi saizi wakikuyu ndio wana hawk mask wanauza dawa ya mende sumu ya panya sisi tunasema hivi kama wakikuyu songeni wajeni wa time ile oya songeni nyuma bwana njukuri oya songeni nyuma cheki moja baba oya oya kwa hivyo tumesema hivi sisi kama wakikuyu mambo ya kuchagua kinduri kindiki kama kingpin atufanyi nini nani anaitwa nani rigabi gashagwa tano Gashagwa tawe. Sisi kama wakikuyu tunataka Paul Njoroge. Paul Njoroge. Kwa sababu alifanya na kura ikang'ara. Na mtafanya tuaribu. Point number 2. Bana ise uwezo. Wote jamaa, wote wanapiga kelele. Wote waongee. Point number 2. Unapata mjinga mwingine mwenye anatumia kile kama helmet. Anakuja hapa anasema ati Uhuru Kenyatta anataka kuuza Jomo Kenyatta International hapo. Shame on you mjinga wewe. Mjinga zaidi wende huko. Jomo Kenyatta International Airport. Hiyo ni jina ya baba ya Uhuru Kenyatta. Hii Kenya, mwenye kutatudi ya Kenya ni Raila Odinga. Ulikuwa unataka Ruto guarantee ilikuwa nini? Kwa hivyo sisi tunasema hivi. Sasa hii Raila anaenda EU. Wacheni utafuta pesa ya campaign EU. Jomo Kenyatta International Airport iuzwe. Raila aende campaign nayo. Kenya ni yao. Wewe piga kelele kwa shamba yenu. Point nyingine. Serikali ya German wanasema hata kuna watu wenye Ruto amepeleka German kufanya kazi. My friend nataka niwaambie. Rigathi Gachagua ndiye ameturudisha nyuma sisi kama wakikuyu. Kwa sababu yeye badala atutafutie kazi sisi kama wakikuyu. Ameenda kuwekea Raila mtego. Malizia. Sai Ruto amebeba vijana wa Kikuyu. Amepeleka Germany. Wanaosha umbwa. Eh hawa. Amebeba Kikuyu, amepeleka Germany. Wana hawk mask huko. Hapa Kenya kazi ni wakuyu walikuwa wanafanya. Kazi ya kuhawk chakula. Sai wa Burundi wamechukua hiyo kazi. Oh. Wa Burundi sai wana hawk kahawa na mandazi. Kikuyu sai wana hawk dawa ya mende sumu ya panya. Sasa hiyo dawa ya mende kibaki utapelekea watoto nini? Hata wa Burundi saini wako na kili kuliko nini wakuli. Wana hawk mandazi. Kikuyu nayo wana hawk dawa ya mende sumu ya panya. Rigathi Gachagua kiongozi mwenye tulikuwa nayo badala tusaidie yeye anatembea kwa matanga ya watu wanono wanono akichukua makoti. Ameenda akachukua koti za Moi zote. Akaenda kwa Kibaki, akasanya koti zote. Akifaa inamtoa hivi. Leo anakaa Mutalukanzu, kesho anakaa Pepe Kale. My friends, sisi kama watu wa Paul Njoroge. Sisi kama timu ya Paul Njoroge. Tunawaambia wa Kikuyu. Mambo ya Kingpin. Ni Paul Njoroge. Paul Njoroge. Kwa sababu huyo ndiye ameonyesha umaarufu ya kusaidia sisi kama wakikuyu. Kwa hivyo kuanzia leo nimewacha ukabila, nataka nisimame na wakikuyu na mwenye anatupeleka mbele ni Paul Njoroge. Asante.